for 3 times, now for 3 times. Are you ready? Are you ready? Are you ready? In 1, 2, 3, twame. 1, 2, 3, twame. 1, 2, 3, aha. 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 1, 2, 3, aha. 1, 2, 3. 1, 2, 3, pulo. Wapikelele wewe. Yes, sir. Tuendelee ama tusiendelee? Kama tumesimama sasa, nataka kuleta askofu ambaye ametoka huko JCM. Mnamjua? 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 Wapi makofi na shangwe kwa Bishop Ben all the way from JCM. Wapi makofi? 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 Wapi makofi ya Bishop Ben? DJ help with the scratch part. Amen. Praise the name of the Lord. Aye, milestone. Praise the name of the Lord. Muko salama. Nataka wazazi waketi, wanafunzi wasimame. Amen. Wanafunzi wabaki kama wamesimama. Ninataka hao wanafunzi ambao wamesimama wainue mikono. It has been tough. It has been a journey. But God has enabled you. Celebrate that God. That is not enough. Celebrate that God. There is another person I want you to celebrate. I want you to celebrate your parent. Amen. You can have your seat in the presence of the Lord. Amen. Our director and the professor of Milestone, mshirika wetu ambaye tunapenda sana, Bwana George, mgeni wetu wa heshima siku ya leo, and all protocols observed, na wazazi wote ambao walileta wanafunzi hapa, na wanafunzi wote ambao wamehitimu katika shule ya Milestone, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Okay, uraga koga idhika winukie. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Turn to your neighbor and tell them I have made it. Tell them I don't know how, but God made it possible. In Jesus' name. Thank you so much for this great invitation. Nimechelewa kidogo. Na sijachelewa kwa sababu ya kutaka, mimi nimeajiriwa kazi na nimetoka kazini. Kisha nikaenda nyumbani kumchukua mke wangu ili tuje na yeye hapa. And I want to invite her to come and say hi before I proceed. So ladies and gentlemen, allow and help me to bring on Reverend Joy Benson to say hi to you. Simu mpigie makofi mazuri anapokuja kuwasalimia. Amen. Thank you, my bishop. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tafadhali kama unaniona nisalimie hivi. Thank you so much. First and foremost, I feel humbled to be invited by Mr. George today. Thank you so much. May God bless you. He is our member at JCM.
Secondly, I want to appreciate, to congratulate our graduates today. And I want to give you a Bible verse. Deuteronomy 24. For the Lord God is who goes with you to fight for you against your enemy to give you victory. Leo nyinyi ni washindi. Semeni amen. Mmeshindana, mmepigana vita. I know kusoma si kazi rahisi. Kuna times, at times someone might feel like giving up. At times kuna vitu unafunzwa but hauelewi. But for you, you have made it. You have fought for you to see this day and to make your parents proud. So congratulations so much. For those who are still in school, please continue studying. Never give up. I know one day, one time, you're going to graduate. And also, please feel encouraged because pia mimi mwenyewe niko shule bado nasoma. So masomo doesn't matter about any age. As long as you're studying, you're doing what is needed, especially in this society. Tunaambiangwa masomo ni kila kitu. That's true. Let me tell you, for you to be successful in this society, you need to study. You need your certificate, your diploma, your degree. Sahi, kila mtu akienda kutafuta kazi, those are the requirements that are needed. Kwa hivyo wale ambao bado wanaendelea kusoma, don't give up. Don't give up because one day, one time, you're going to be proud of yourself that you did that. And you're going to, you know, wear the garments. And you feel proud and your parents will be proud of you. So please continue studying and doing what you needed to do. Congratulations so much for those who have graduated. May you go far. Mkitoka inje, mpate kazi, Mungu abariki. Abariki kazi ya mikono yenyu. Na tuonane maybe one day. Thank you so much. God bless you. Amen. Sasa, unakataa kumpigia makofi kwa nini? Pastor Frank, aje hapa anishikie hii. Kwa sababu nataka kuchukua muda ambao ni mchache. Sana, sana. Mimi najua graduates wanagojea kupatiwa certificate kwa sababu kuvaa nguo sio ku graduate. Tuyamwe. Kuvaa nguo sio ku graduate. Ku graduate ni kuvalishwa, ni kupatiwa cheti ya kwamba leo umehitimu. Bwana Yesu asifiwe. Na mseme amen mzuri. Are we together? Sasa wale ambao hatujawahi onana, mimi ninaitwa Bishop Ben. Kanisa letu linaitwa Jesus Christ Compassion Ministries, JCM. And I thank God that we are live on JCM TV. Kwa hivyo, kamera ikipita karibu na wewe smile vizuri. Unaonekana mbali. Usikae ni kama ulikuwa unasoma usituke. Watu washindwe, alikuwa na graduate alafu asituke. Sasa ukae vizuri. Kamera ikipita, unajua unaonwa mbali mpaka ngambo kwa sababu we are live on all our channels and we appreciate. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja hapa kwa mwaliko wa Professor George ambaye ni mshirika wa JCM na ni mshirika wetu ambaye tunapenda, na pia sisi tumempatia wanafunzi ambao anafunza na ni wa kanisa letu. Katika kanisa letu sisi hulipia wanafunzi karo. Watu wakitoa sadaka, mimi huwa nagawana na washirika wangu. Tunagawana, tulisema tukule sadaka yetu pamoja, kanisa ikiisha tutokanishe. Praise the name of the Lord. Na siku ya leo, nataka kuongea maneno machache. Na siyari ratu kisema na ya kame meneni jita okiege. Mure ya siyari. Mwina dhayo. Kaimumaki ite siyari. Nagidhi mutikiri ya kenu. Amen. Na kanisa letu liko hapa chini. Ukiingia hapa Kenya Turnings. Hapa Thika utapata JCM hapo na Mungu wetu atakubaliki. Nataka kuchukua muda mchache sana. A very, very little moment. Amen. Yes, msijari. Kukua askofu unasikiwa. Unasikiwa. Si hata yeye itafika siku yake na yeye ashikiwe. Amen. Nataka kuchukua muda mchache sana. Ili niongeleshe moyo wako.
ili ni kuongeleshe wewe mwanafunzi. Because studying to where you are is not final. There are other places awaiting for you. Kuna mahali kwingine unagojewa. And I want to speak about the plan of God. Tell your neighbor, don't change the plan of God. Ukiona mtu akuongeleshi, uko na uhuru wa kuondoka mahali yako. Vino to ginya wikaranie na mudu imuru. Unaondoka tu pole pole na mwambia si nimeona hatuwezani anguka nayo. Praise the name of the Lord. Unamwambia nimeona nisianguke na wewe ni kuondokee mahali huko. Nataka kukuongelesha mwanafunzi. Kwa sababu nataka nikwambie maneno ambayo yataingia katika moyo wako mbele ya mzazi wako. Ambia mwenzako usibadilishe mpango wa Mungu. Praise the name of the Lord. There is a plan of God. And the plan of God in your life is already there. And you are the one who can divert that plan of God from being a plan of goodness and take it to the direction that you want.